Mwadhani wakwa jakanderi atawa. Bere shiruru. Ijetere ire. Nidako haya. Gekinya ko garamba komete daraya q. Hallelujah. God is good and all the time. Wow. Amen. Your Excellency the Deputy President Geoffrey Rigathi Gachagua, Governor Uasin Gishu, His Excellency Koti Moja, Senator rafiki yetu sana, Senator Chupavu, mkiongozi wetu wa devolution Madago, mama wakili Gladys Bose Sholei, na mbunge wa area hii, mbunge CPA Ruto, wabunge wote tulio andamana nao, na raia hamjambo. Murega. Murega rege. Nichukue hii nafasi kwa ufupi kwanza kuambia CPA Ruto asanti kwa kutukaribisha hapa Burnt Forest. Nimefurahi sana kukuja kuona sura zenu. Tulipita hii area wakati wa campaign and I've come with the deputy president kwa sababu yeye ni truthful man, ni mtu ya kuongea ukweli. Na ile yote ameongea tangu alipochukua Biblia, it has been nothing but the truth. Na sasa tumekuja ndio tulipe hiyo kadeni kidogo. Na zaidi tuzungumze na raia kwa sababu iko haja yetu kukaa tukionana macho kwa macho na kila wakati kuzungumziana. Wakati iko harusi tunakuja pamoja. Matanga pamoja. Siasa pamoja. Kanisa pamoja. Ujenzi wa taifa sisi wote pamoja. Your Excellency, we want to thank you because you've been a worthy deputy president to our president William Samoei Ruto. Ulisimama na William Ruto kabla hata wewe kujua kama utakuwa deputy president. Wakati ulikuwa mbunge wa Madera, tulikuona vile ulivyokuwa una mobilize, unatoa wamama na kujitolea, programs za kansa, za masomo, kujitolea kwako, hata ile siku ya kiyama, kazi yako ikaongea. I want to speak to you as I address my friends here. Because me, I'm a politician and a businesswoman. Na hata mimi najifunza kukua truthful woman. Iko watu, wanatuambia hapa, ati wewe kupata kiti ya deputy president, ati ni mbunge fulani alisema wewe upewe kiti. Wengine wanatuambia iko broker fulani walikuwa kwa corridor. Wale walibembelezana ndio ufanywe the deputy president. I want to say here categorically. Manake nilikuwa pale. Nilisikia na niliona. The deputy president of the Republic of Kenya, the principal assistant to the president of the Republic of Kenya, William Ruto. The president himself alisema ile mtu. Naona atanisaidia kupanda hii mlima ambayo iko na snow ya Mount Kenya. It's none other than Rigathi Gachagua. And therefore any other noisemaker and heckler ambayo anajaribu kuleta narratives hapa. Oh, nilisaidia Rigathi Gachagua. Ulimsaidia bwana wewe huku kalia hiyo kiti na ilikuwa vacant. Hii siasa kidogo kidogo watu waache. Na your excellency kalia kiti vizuri na proper. Na uendeshe gari pale mbele kalia steering. Na usaidie William Ruto tuende Ruto term 2 kwa sababu tuko na haja na kuona term 2. Wale watu walitoa tabia mbaya chama ya Jubilee. Ile chama ilifanya jamii ya Wakikuyu tukakaa ni kama sisi tumeanza kupigana. This man is uniting us beyond our borders. Amesema hakuna mtoto ya tumbo na ya mgongo. Sisi wote tushikane. Na Waruguru wakisema hivyo watu wengine wanasema mimi naongea vibaya. Kama Raila Odinga ni mzuri na mtu ya kitendawili vile alitutesa. Na saa hii amewekwa kwa dege atafutiwe kazi ya African Union. Kwa nini mahasula ingine na hii watu wengine walikuwa natupiga watu ya zufuria kwa kicho? So si tunasema, if it is unity, we unite everybody. Tunataka wale viongozi wa kanisa wakutusaidia. This time, tushikane mkono tujenge taifa la Kenya.
Vile vile Raila vile ameletwa karibu, tunataka mtoto yetu Uhuru Kenyatta na wale wengine wote waache kelele na watoke kwa street, wakuje tuketi tuzungumzane na tuongee, tujenge taifa la Kenya iende mbele. Mimi sichukii yule alinishinda kiti ya siasa, nafurahia akiendelea. Sasa kama hakuna shida, Raila akisaidiwa aende African Union, shida ya mtoto wetu anaitwa Uhuru Kenyatta ni gani? Tushampe punishment ya kutosha. Tulimpeleka nyumbani kama umbo imepatikana msikiti mahali, akafukuzwa na tukasema hatumtaki. Na ni mtoto yetu, mtoto yetu tumezaa. Kwa hivyo sisi tunaomba tu kitu moja. Heshima tu kidogo. Heshima tu. Heshima, tumaliza Ruto term 1 na tumalize Ruto term 2. Wangapi wanakubaliana na mimi? Hizi kelele ziko Nairobi. Watu wenye wamenunua machopa tangu tuingie viti, wako na magari kubwa kubwa, 570, wakipanga malaini hapa magari, utafikiria wao wako kwa banquet ya harusi. Wale watu wameshiba, ndio wanapigia kelele wale watu, hawana kitu kwa mfuko. Na kama umeshiba, tafadhali shiba na uambie Maulana watawala asanti. Sisi wengine hatuna kitu, tunaendelea kusukuma gurudumu la maisha ndio tuweze kufika. So mimi nasema asanteni, Deputy President kule mlimani ako sawa. Rais William Ruto kule mlimani, tuko nyuma yake 100%. Hii kelele ingine watu wanyamaze. Na kama unyamazi, tafadhali, watu kama kina Waruguru zitu nakuambia live live. My friend, mlima ni moto. Na ile mlima kaa vizuri na sisi. Vile tulisimama na William Ruto, CPA Ruto, Uhuru Kenyatta alituletea Mother Karua, dadangu mkubwa, akaleta mti ya kitendawili. Jamii yetu ikakataana na hawa, na huyo alikuwa kiongozi wetu. Tukasema sisi tutakufa na William Ruto. Tulikufa na yeye, hatukukufa. Saa zingine watu walikuwa nasema sisi ni waongo, tunamchezea, nini, tulisimama na yeye to the last man. So ile kitu imebaki, hii mzee anaitwa Gashagwa, na Deputy President asipigwe, na asiwekwe baridi, apewe nguvu, ile nguvu alisukuma nayo campaign. Tumalize nayo Ruto 1, na tumalize Ruto 2. God bless you, do you good, na nyobai todayo, gayamura adhime. Alisahau kusema Bwana asifiwe, ndio tusisahau tuko kanisani. Asante sana naibu wa rais, ndugu yetu mzee wa hii jamii, Kimani Ngunjiri, angeweza kufika mahali hapa, lakini kwa ajili alikuwa najua unakuja kanisani, na baadaye kama kasi yako ama tabia yako njema hautarudi basipo kubariki kanisa, ametuma sadaka ya kusindikiza wewe. So kuna watu wengi watakusaidia leo kulipa deni. Pokeeni salamu za Kimani Ngunjiri. Naibu wa rais kwa sasa, wala ambao